Alright, kwenye chupa la msanii kwa mara nyingine tena nazuka na Dogo Cypher. Au sio? Dogo Cypher inakwaje? Poa poa sana. Au sio? Kabisa. Dogo Cypher, nataka ujitambulishe, wewe ni nani? Kutoka wapi? Na unapiga muziki aina gani? Mimi natokea Vipingo. Majina yangu kamili naitwa Livingstone Gona Kitao. Au sio? Yeah. So mimi ni mwanamuziki. Napenda sana muziki. Au sio? Yeah. Okay. Ni nyimbo gani umeishi kuipenda sana? Hata zile ngoma zenye umezia chilia. Kusema kweli, ngoma zote zenye niko nazo nazipenda sana. Ndio maana sasa nikafikia hatua kwenda kuzirecord. So, siwezi sema hii ni better kushinda ingine ama so hiyo ni ashabiki mwenyewe ajieleze. Yeah. Na ni role model gani? Yaani role model wako nani sana kwenye game mwenye unamfuatilia sana kwenye game? Kusema kweli, kuhusu kufuatilia msanii ama role model. Mimi napenda tu otile bidii yake yenye anafanya. Lakini mziki wangu anafanya mimi najiamini mimi kama mimi ndio kisikia kuna Diamond Platinums ni Diamond. So Cypher ni Cypher kama mimi. So mziki wangu unique kama mimi. So hivyo tu. Napenda tu bidii zao wale jamaa venye wana push, wana haja give up, wanajisongeza, wanafanya ma brand makubwa makubwa hivyo fit. Fresh. Dogo Cypher bado kwa shule wa Shamada. Dogo Cypher bado yuko shule lakini soon ata. Kidato cha ngapi ba? Kidato cha 3. Okay. Yeah. Na unataka pengine ukimaliza form 4. Uwe na pengine uko na ndoto ya kuwa nani yani? Mbali naona mbali na usanii. Mimi nilikuwa natamani sana kwa radio presenter. Yaani napenda sana tu vyombo vya kuweke kama sikioni nini. Nataka kwa kama mwashube pale ndani. Au kama Callamah KBK. Yeah. Au sio? Yakubalika hiyo. Au sio? Na natumai wamjua nani? Wamjua anajitaja Dogo kutoka Nairobi uba mdogo. Trio Mio. Trio Mio wamjua Trio Mio? Trio Mio namjua. Kwanza wewe na Trio Mio nani mkali? Kusema kweli Trio Mio. Trio Mio siwezi sema eti ni mkali kuniliko au ni mkali kumliko yeye kwa sababu naona hata kazi yenye anafanya yeye ni kama rapper sio na mimi ni singer. Lakini kwenye ukali naona pia na ukali wake kama yeye na mimi niko kama mimi. So naona tu tuko sawa. Okay. Wakati wa Dogo nani wa Trio Mio alikuwa ameachilia nani results zilikuwa zimetoka. Yeah. Alikuwa na ugumu sana wa kusema majibu yake. Yeah. Vipi ukifika wakati wako utatwekea hadharani hapa si mashabiki tujue au vipi? Obvious kwa sababu watu mashabiki wakitaka kujua itabidi niwajulishe. Yeah, so sioni kama kuna ukubwa kwa kuficha kitu ambacho still bado kama ni kizuri ama ni kibasi ni chako. Waona ndio hivyo. Yeah. Hapa Mombasa ni msanii gani mwenye umetamani kupiga naye collab? Hapa Mombasa wasanii wakubwa ama yaani najua mimi hapo naangalia msanii mkubwa yani. Wote yani kina Habisi, kina Susomila, yani katika wasanii mimi natamani sana nifanye collab na Masauti. Nataka Masauti. Yeah. Au sio? Sijali. Na nani your favorite nani subject ni gani? Hiyo nishasema tuko kule mimi English yani napenda sana tu kwa sababu unaona inajieleza. Wewe mzungu sana yani. Sababu siku hizi ndo nakumba zako yani za karibu yani hizi latest na unaona unapiga kizungu sana yani. Wale wa kule home wanapiga kinani kimiji lakini wao piga kizungu kweli. Wajua anapenda kuweka kidogo kizungu kimiji kenda kwa sababu nyimbo zangu mimi sitarajii zisikizwe hapa peke yake. Natarajia paka tukipata jamaa ametoka Eugene, Mganda, ni Nigeria, anaweza kaa akasikia kuna vitu baadhi yake anazisikia. Unaona? So lazima niweke lugha na hata kuna zingine mimi naikata lugha za watu zi, kama Mjaluo, mimi nikipata lugha neno ambapo najua ile la Kijaluo na analieza. Wana include kwa ngoma yangu pale kwa sababu hata Mjaluo naye akisikia ajua huyu jamaa kumbe aleka Tanzania. So wanafanya hivyo kwa sababu muziki wangu mimi nataka usikizwe East Africa setting kama kwani ama ndo mwana anafanya hivyo. Okay. Yeah. Okay, licha kwa wewe bado ni mwanafunzi. Yeah. Pengine kule mtaani ushangukia pengine mtoto hivi amazing hivi kiraisi rais hebu kababesho besho na vitoto vimoja vinapagawi kanini. Mleti Dogo Cypher ni msanii ni star. Huwa wapo kwa sababu hivyo vitu wajua watu wa kike nao wanapenda watu wenye vipaji sana. Nile kuwafuatilia fuatilia. Huwa wapo lakini sasa kwa sababu kama unajua unafanya nini inabidi unatafuta njia za kuepukana nao kwa sababu wale ndio watu wa kwanza kabisa kuwa mtu.
Sure. Yeah, yeah. So ni vitu ambavyo wanakana kubwa zangu na wanani advice sana kuhusu wale. Na mimi mwenye pia muda mwingi wa siko spending fatili. Oh, na mambo kabisa. Ah, was radizo sina. Au sio? Yeah. Okay, all right, nataka nimalizie na kapela sasa. Mwisho kabisa ndio. Oh. Sawa. Ni kweli nimejifunza nilipotoka yamenikuta mazima. Ulala kujikunja usiku kucha amenizidia kina. Anasema nitakutunza kwa heshima nyingi na tadhima. Usiwasikize mangunza ukajoka niacha baby nitachina. Ah, zile pika pakua hakuna tena. Nimemisi baby tukila dina. Nasema chukua tua uje mapema. Uo kile nachotaka kwa sasa ni kupata msamaha wako. Aniondoe utata niwe baba mzuri wa watoto wako. Nasema kile nachotaka kwa sasa ni kupata msamaha wako. Niondoe utata niwe baba mzuri wa watoto wako. Ah, baby I'm into you. I'm into you. Ah, baby I'm into you. I'm into you. All right. Na kuna swali moja lokole mesa kidogo. Yeah. Vipi kwenye ile management ya Vipingo Medit? Yeah. Kuna Hidden Classic. Yeah. Hidden Classic ni brother yako au ni mmepatana nyote tu kwenye muziki? Hidden Classic mimi ni brother yangu. Ni familia moja, ni brother yangu, mtoto wa babangu mkubwa. So amekuwa mwanamuziki kupitia mimi, so okay. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwa karibu, nimemwinspa sana mpaka sasa yeye mwenyewe anaandika mangoma yuko vizuri. Yeah, sawa. Imebidi pia naye amekuwa kwa Fingo Medit kwa sababu ameonekana na uwezo fulani wenye anaweza kushamba. By the way, Fingo Medit wanafanya kazi nzuri sana pale. Yeah. Nimekuwa kikufuatilia sana. Yeah. Naona pale wanalea mtu mwenye atakuja kwa star mkubwa sana. Au sio? Thank you sana kwa muda wako. Until next time, nimekuwa na Dogo Cypher kwenye Chumpa La Msanii. Kumbuka ni Baraka FM 95.5 hapa mjini Mombasa, 99.3 maeneo Malindi upande wa online, na bakia kwa Baraka FM www.barakafm.org. Alafu usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na TikTok, pia YouTube. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Au sio?